Hongera sana. Umeonyesha jitihada kubwa. Ni kweli. Mpaka kushinda game ya leo. Ni kweli. Sasa kulingana na game hii ya leo juu ya mtazamo wako wewe ukiwa kama coach, head coach, unazungumzia vipi juu ya game ya leo? Game ya leo kwanza game ni nzuri sana kwa na kuongeza wachezaji wangu kucheza vizuri na kusikiliza kupata maelekezo kwa wale walikuwa kuambia. Lakini advantage ambayo tunaipata kubwa sana katika game ya leo ni ku maintain rhythm kwanza. Alafu kitu cha pili ni kwamba kwa defense ambayo tulikuwa tunacheza japo ilikuwa ina mapungufu kidogo lakini wao walikuwa wanashindwa kuattack. Na sisi katupelekea kwamba kucheza kwa speed tulitumia sana transition katika defense ambayo tulikuwa tunacheza lakini tukawa tunatumia transition sana. Na pale pindi ilipokuwa tunatumia transition jamaa walikuwa na cover katika nani kwa cover gap yao ambao level ndio tunaacha. Lakini baadaye tukaona tunahitaji kutumia transition na tukaweza kutumia transition pia. Lakini game ilikuwa kidogo na nguvu, ilikuwa lazima kidogo na maso na sasa ndio tunaingia wachezaji ambao wanaendelea kidogo. Game inakuwa ngumu sana. Sawa. Je, kwa upande wa timu nyingine opponent ambayo ilikuwa ukicompete nayo? Nini hasa ambacho umekiona kwao? Yeah. Kwa ABC kwa kitu ambacho nililead mapema kwa sababu niliona game yao moja kwamba wako vizuri sana kwenye 3 point. Wana watu watatu wanaweza wakashoot 3 point pale utakapokuwa umeacha huru. Lakini tukikata these 3 points alafu tukakata mabigi wao wasicheze, wengine hawawezi kucheza. They all depend on 3 points. Ukiangalia Frank ni mzuri kwa 3 points, Mwaipungu ni mzuri kwa 3 points na ukidominate kwa Mwaipungu na Batungu ukikata, yani ukikata mawasiliano yao game inabadilika sana. Kwa hiyo sisi tukaona bora tuombee kwa 3 point, 3 point na boss. Tulipiga 3 points 3 tukapotea kidogo. Lakini tukarudi tukasema tukate 3 points. Game yao ni nzuri. Ni nzuri yani haina mjadala zaidi lakini tu katika uwezo ambao walikuwa nao ni katika 3 point ilikuwa ni mkubwa zaidi. Okay. Sasa tuzungumzie juu ya game ambayo iko mbele. Kwa hiyo tutegemee nini? Game ambayo iko mbele yetu nadhani tunaenda kuiongelea kuanzia kesho na kesho kutwa zaidi. Wachezaji wakishapumzika then tunaanza kudiscuss game ambayo inakuja next. Kwa hiyo tunawategemea watazamaji wategemee mazuri tu na mashabiki wetu pia wategemee mazuri sana kwa game. Sawa, asante na kutakia siku njema na ushindi mwema. Asante sana.